Watani na boiga watinelewe chitimu au au hechiyo chikokosori ya ase regional league ni gobeso kirele kwe murunga nilia enjere league yeko gendeliwa na watinelewae. Chikochi hechiyo chikura wanomo nyakiro go football Kenya Federation kura soro segerwa Kisi Evans Mageka ni gobata ibrebuna ni gobara aganya maunchiro liyoko koreka elioko genda weso kia ACBT. I've received the petition from the clubs za Kisi ambazo zinadhulumiwa katika mechi za sehemu ya Nyamira. Sisi kama mimi kama katibu wa Kisii ninawaunga mkono kabisa and na appeal to the LCC chairman na NEC member, let them withdraw all cases ambazo walikuwa wamechukua wakae chini. Number 2, LCC iwezi kuwa one man show. I can confirm here that LCC is a one man show. Because mimi ni katibu wa Kisi. Ujui, game ya nitapeana walkover ni game gani. Mimi nimeambiwa game yangu nimepeana walkover. Na nilikuwa kwa field. Nimetumia transport kutoka hapa mpaka Nyansiongo, kurudi, ati game imeandikwa walkover. Hiyo game ya walkover, Vini atuambia ukweli. Ataki timu za Kisi sipande, ama natakia timu za Nyamira peke yake. Naona usalama wetu hauko guaranteed. Na kwa sheria ya mpira, mahali popote ukienda kucheza away match, hiyo timu yenye ina host ndio inastahili kuwapatia security number 1. Kama hakuna askari, ikuwe na stewards, na kama hakuna stewards, au wenye wamesimamia hiyo club wa ensure the visiting team iko na security. Tulipigwa. Teams za Kisii County zimekuwa zikikuwa humiliated kutoka side za Nyamira huko. Zikienda games, most of the games hazifanywe na kulingana na masheria za federation. So tukaonelea ni afadhali tukuje hapa, tuambie, then tujue vile watutasaidiana. Si tumekuwa tumeridi hili for long, tumekuwa number 1 hapo. Kufika jana saa 4, table tukuwa tumestand na 49 points kama tumeridi. Imefika saa 5 mchana, tumeona table ime change. Timu yenye ilikuwa number 4, sahi ndo imeridi number 1 na 50 points. Now we are asking, hizi 10 points imetoka aje? Sisi tunacheza Nyasa Regional League. Hii shida ya mpira tumekuwa nayo siku mingi sana. We really humiliated from the other part of Nyamira County. Kuna mjamaa mwenye anaitwa Nyasani. Yeye ndiye anasimamia mipira ya Nyasa Regional League. Na yeye ndio secretary. Huyu mjamaa ametunyanyasa siku mingi sana. Ndiyo ya sasa siku yake tunamwambia it is enough. Tukienda kwa hizo timu za Nyamira tukijesa huko, we really humiliated kwa uwanja, huko West Sinda, hata ukiwa the best team, they will make sure hizo timu za Nyamira zimesinda. Kutoka uwanja tunakuwa humiliated. Alafu chuzi, tukiwa kesi na Nyansiongo hiyo yenye imebeba pointi 11 na atuchui benye simetoka, tumepigwa fita. Mpira ulikuwa 0-0, dakika ya 19, fita ikatokea. Sasa tukaona juu ya kwa ofia security, tukaona wacha tuache na mambo ya mpira, tuachane nayo juu hatuwezi riski kupigwa kwa uwanja, tuende. Juzi wameenda kesi, huyo Nyasani mmoja na mtu mwingine kutoka hapo Kisumu yenye anasimamia mpira, walikuwa watu watatu. Wameamua hiyo kesi, wamebadia hiyo timu yenye inaitwa Nyansiongo Township. Wamewabadia pointi 3. Swali tunauliza, huyu mwenye anasimamia mpira anaitwa Andera. Huyu mjamaa ananyamaza sana. Mimi si anajua chenye Nyasani anafanya, yeye anajua.